Assalamu alaikum, karibu mapishi rahisi. Recipe ya leo ni ya chicken tikka ama kuku sekela, nzuri sana, rahisi sana kutengeneza. Ili kutengeneza hii recipe utahitaji mapaja na mguu ulioshikana ya kuku sita. Takatakata kama hivi, na hakikisha kuwa umeosha vizuri kabla ya kukatakata. Katakata kuku wako kama hivi unavyoona kwenye video. Tunakatakata ili wakati wa kupaka spices iweze kuingia vizuri ndani ya kuku. Baada ya hapo, sasa tunatengeneza marination yetu. Mwanzo kwenye bakuli utaweka thuluthi ya kikombe maziwa mala ama yogurt, jiko viwili vikubwa mafuta, kijiki kimoja na nusu kikubwa tandoori masala, kijiki kimoja kidogo kasrobo garam masala, kijiki kimoja kidogo pilipili ya kuasha ama masala, kijiki kimoja na nusu kidogo coriander powder, kijiki kimoja kidogo kasrobo bizari ya njano, kijiki kimoja kidogo kasrobo pilipili manga, kijiki kimoja na nusu kidogo bizari nyembamba iliyosagwa, rangi ya chakula kidogo ya nyekundu, kijiki kimoja na nusu kidogo chumvi, kijiki kimoja na nusu kikubwa mchanganyiko wa kitunguu thomu na tangawizi, vijiko vitatu vikubwa juisi ya ndimu, na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, utapaka mchanganyiko wako kwenye kuku wako kama hivi, na hakikisha kuwa unaingiza vizuri kwenye parts ulizokatakata ya kuku. Kama nilivyowaambia mwanzo, tunakatakata ili marination yetu ingie vizuri. Baada ya kupaka upande wa juu wa kuku, utageuza kuku wako ili tuweze kupaka upande wa chini pia. Na sasa kama mnavyoona, nishamaliza kupaka mchanganyiko wangu. Nitafunika kwa kutumia plastic wrap, alafu nitaweka kwenye freezer usiku mzima ili mchanganyiko wetu uweze kuingia ndani ya kuku vizuri. Kama hauna time, waweza ukaweka masaa mawili, lakini usiweke chini ya masaa mawili. Na sasa baada ya kumarinate kuku wetu, kama mnavyoona, niliwacha usiku mzima. Sasa iko tayari kupika. Utachukua pani yako, utaweka kwenye moto, kisha utaweka vijiko viwili vikubwa mafuta, alafu utaweka kuku wako na moto uwe mkubwa. Utapika kwenye moto mkubwa dakika moja, kisha utageuza, utapika upande wa pili pia dakika moja kwenye moto mkubwa. Baada ya hapo, utageuza tena na utapunguza moto, utafanya moto uwe mdogo, kisha utafunika na utapika kama dakika saba hadi nane mpaka upande mmoja upikike vizuri. Ukishapikika, utageuza tena upande wa pili na utafunika tena na utapika tena dakika kama saba hivi mpaka upande huu pia uive. Na sasa kama mnavyoona, iko tayari. Pande zote zimepata rangi nzuri na zimeiva vizuri. Nitatoa kwenye moto na nitaweka kando. Kama mnavyoona, imepata rangi nzuri sana. Na sasa nitapika iliyobakia hivyo hivyo. Nimeweka mafuta kwenye pani yangu, moto mkubwa. Utapika dakika moja upande mmoja, utageuza, utapika tena dakika moja upande wa pili kama vile nilivyowaambia,
Kisha utageuza tena, utafunika na utapika dakika 7 hadi 8 upande mmoja, na utapika tena upande wa pili pia hivyo hivyo mpaka kuku wako aive vizuri. Na sasa kama mnavyoona kuku wangu wameshaiva vizuri, na natoa kwenye moto na nitaweka tena kando. Na kuku wako uko tayari, waweza ukala hivi hivi ama ukafanya hii step nyingine. Chukua mkaa, weka kwenye bakuli, kisha weka mafuta kidogo, funika na ufukuize kuku yako. Hakikisha kuwa umefunika vizuri ili moshi iweze kubaki ndani ya pani yako. Na sasa kama mnavyoona nimewacha dakika 5 na iko tayari. Natoa mkaa na iko tayari kusavu. Kama mnavyoona imepata rangi nzuri na pia ladha pia itakuwa kama vile ilivyopikwa kwenye mkaa. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Pia kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na kama bado hujanifollow Instagram, waweza ukanifollow Instagram mapishi rahisi. Bye.